za Kati leo Jumatano. Mamia ya wakazi wa mtaa wa Soweto eneo bunge la Mombasa Kusini wanaitaka serikali kuu na ya kaunti ya Nairobi zingilie kati suala la ubomoaji wa nyumba ambazo ziko karibu na mtu ngong kwa madai kwamba wale wanaohusika wahamisha wanaopendelewa. Wakazi hao wanasema kwamba licha ya baadhi ya nyumba zao kuwa mita 200 mbali na mtu ngong, wametakiwa wahame, jambo ambalo wanadai kwamba ni siasa. Ama ilikuwa 22 eh? Ah, wewe pima. Ah, asiende huko mbele. Wacha waende huyo ashike yote. Serikali ya Kenya na serikali ya Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Hawa ni wananchi ambao walikupatia kura na katika manifesto yako ulisema hautabomolea watu manyumba kama haujui wataenda wapi. Wakati umefika leo hii, tunakuomba kwa unyenyekevu sisi watu wa Soweto. Wakati huu tunataka kuona kwamba utaweza kusaidia watu wetu, hatukatai program ambayo ni ya serikali. Kama tumekaribia mto, tunasema tuko tayari kucomply. Kwa hivyo tuelezwe tutaenda wapi, tupatiliwe masiku na mipangilio. Wakati wa wali pangu walikuwa natusikengea hapa. Yes. Walitupimia kuanzia kwa mto ikafika 30. Yes. Lakini mahali saa hii wameanzia hiyo 30 kwenda juu. That means wameenda 70, almost 70 meters beyond. Is it brought to Ruziwa? Hatukupewa. Hatukatai directive ya rais. Kutoka kwa mto mitadhati. Tuko sawa na hiyo. Lakini ya kudhulumiwa na mtu mmoja ambaye anatafutia, hiyo tumekataa. President wetu, tulitoka